Aya, serikali, mimi niko nashita na serikali. Wamekuwa wakieffect watu kutoka Mau Forest ati kwa sababu ni nini rain catchment area. Lakini kitawachi pia tuko na mashamba kama hii za mahindi zenye kulingana mimi ni ukali catchment areas, na kuna watu wamechukua mashamba wamechenga manjia zinapita ndani. Kwa hivyo tunaomba pia hizi nini ukali catchment areas, yani nini land zenye ziko specifically za kupanda mahindi, pia watu wasifanye nini, watu wasichukue. Haya, kwa sababu tuko nini tuko na watu ambao wako endangered species, wakati ambapo hizi nini ukali catchment areas mashamba hizi mahindi zinafanya nini, zinachukuliwa. Haya, alafu ukiangalia kama nini tuko na nini choco house specifically, hiyo ilikuwa ni nyumba ambayo watu wa kwetu yafaa kuche nini wakenga hapo nini wakenga hapo kuku, tunafukia hapo kuku Nairobi. Hiyo pia ni nyumba yenye imechukuliwa yetu. Asante sana.